Jiunge nasi hapa hapa Lombo SDA TV. Kwenye ule mlango ule ule wa kondoo, mahali ambapo alikuwa afiki mtu, hafiki mtu kwa sababu ya harufu mbaya, ule mlango wa kondoo unafanana kabisa na mlango wa dunia yetu hii. Una habari dunia inanuka. Oyele. Una habari dunia inafanya nini? Dunia ina harufu mbaya. Kuna saa, kuna habari unazisikia mpaka unashangazwa mno. Umewahi kusikia habari ya baba kabisa aliyezaa alafu unaambiwa amebaka mtoto wako? Umewahi kusikia kabisa ya kwamba zinaa imekuwa kubwa mpaka kuna watu wanazini na wazazi wao? Harufu yetu ni mbaya mno. Ni mahali ambapo hakuna anayeweza kuja kutusaidia. Nataka nikwambie harufu yetu ni mbaya. Mmewahi kusoma na mmewahi kusikia ya kwamba wakati Yesu atakaporudi tutasafiri kwenda mbinguni kwa siku sita. Alafu ya saba tutafanya nini? Tutawasili. Alafu roho ya unabii inaelezea kwamba wakati tukisafiri, manabii wa Mungu wanaeleza, tutapitishwa kwenye sayari za watu ambao hawakuasi. Wao hawakuanguka nini? Dhambini. Tutapitishwa. Kwa hiyo kuna sayari za watu ambao wako huko hawajasi. Swali langu kubwa ni hili. Kama hauelewi habari ya harufu ya hii dunia, nikuulize. Haujawahi kufikiri mbona wenzetu hawajawahi kupanga kuja kututembelea? Yaani wao wako lakini hawapangi hata tripu ya kuja kututembelea. Unafikiri ni kwa nini? Harufu yetu ni nini? Ni mbaya mno. Lakini sikia nikwambie habari njema. Habari njema mchana wa leo ni hii. Ya kwamba kwenye lile lango la kondoo, mahali ambapo kuhani hakutaka kuingia, mahali ambapo mchungaji hawezi kuingia, mahali ambapo mtu anayejiona wa kiroho zaidi hawezi kuingia, siku moja Yohana anasema, nakumbuka ya kwamba Yohana anayeandika hapa ni yeye yule aliandika katika Yohana 1:29, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae nini? Dhambi. Siku moja, wakati moja, kondoo wote walioingia walipelekwa hekaluni. Lakini siku hii alikuja kondoo birikani. Ebali Bwana asifiwe. Amina. Kwenye lile lango, mahali palipokuwa na harufu mbaya, alionekana Yesu anaingia. Ninakupa taarifa. Kwenye lile tatizo lako, mahali ambapo unadhani ni muda mrefu, Yesu anaingia leo. Amen. Yaani yeye anakuja kukushuhudia. Ngoja nikwambie, saa hiyo watu wako hekaluni, wanaratibu habari ya Pasaka. Yesu anasema, hakuna cha Pasaka, nimekuja kukusaidia. Mali Bwana. Amina. Waswahili wa sasa wanasema Yesu akatia chini. Akafanya nini? Hivi mnaelewa hicho Kiswahili? Yesu alitia nini? Na Yesu akiingia, hali ya hewa inabadilika. Amina. Yesu akaingia, na alipoingia akatazama. Akatazama kwenye likume siri. Hautaelewa, Biblia inasema ya kwamba kuna vingi ambavyo vilipaswa kuandikwa, lakini vingine andikwa bado mambo yasingetosha, vimeandikwa vichache tu. Kwa taarifa yako nataka nikwambie, Yesu anatupenda mno. Asingeliponya mtu mmoja, wengi waliponywa, lakini historia iliandikwa ya mtu mmoja. Amen. Na kwa nini iandikwa ya mtu mmoja? Nataka nikwambie, yule Wayahudi walikuwa na kawaida hii, wanaandika tatizo kubwa mno ili kuonesha uwezo wa aliyelishughulikia. Sasa wangapi wanafikiri hapa matatizo yao yanapaswa kuandikwa? Yaani unasema la kwangu lazima liandikwe ili Yesu aonekane alivyo na uwezo. Nataka nikwambie ya kwamba alipofika Yesu alikuwa na namna nyingine ya uponyaji. Sasa nikueleze kwa nini ile njia ya birika haikuwa sahihi. Nataka unisikilize vizuri. Biblia yako imeandikwa vizuri kiasi kwamba inaweza kueleza hivi. Wote waliosoma Biblia zao, ukisoma Biblia, ukikuta fungu la 4 la sura ya 5 linaonekana limewekewa mabano tofauti ya namna hii. Sijui kama mmetazama, lakini hicho ni kitu cha kutazama tu. Fungu la 4 lina mabano, alafu ndio linasema kuna saa malaika anashuka anatibua nini? Maji. Tafsiri yake ni kwamba lile fungu la 4 kwenye lugha ya asili ya Kiyunani
iliyoandika agano jipya halipo. Lile fungu la 4 halipo. Linalosema kuna saa malaika anashuka, anatibua maji na wa kwanza anapona, halipo. Na ni kwa nini halipo? Ni kwa sababu hiyo sio namna ya Mungu ya uponyaji. Unajua ni nini maana yake? Saa walipoaminishwa ya kwamba maji yametibuliwa, historia inaeleza wazi ya kwamba kuna wagonjwa walikufa kabla ya kufika bilikani. Maana walikanyagana kuwahi maji. Na shetani aliwarundika ili awaue wala sio kuwaponya. Na lile bilika halikuwa la Mungu, ilikuwa ni imani. Sasa kuna mila na desturi ambazo zinaweza kukukalisha mahali muda mrefu sana. Mila yenu inasema ukitaka kufanya jambo fulani fanya hivi. Na umekaa hapo, umekaa bilikani na unachelewa muda mrefu, ninakutia moyo mchana wa leo, ni saa ya kuondoka bilikani na kwenda kwa Yesu. Kwa taarifa yako nataka nikwambie kwamba pale kwenye bilika wakati wanaaminishwa hivyo kuna watu walifia pale, na maana ya lile bilika ilikuwa mwenye nguvu wa kwanza ndiye anaokolewa. Na sasa niwaulize swali, je, habari ya wokovu ni ya mwenye nguvu? Bana. Mathayo 11:28, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na nini? Umewahi kuona Yesu anawataja watu katika makundi fulani? Anasema njooni hawa msije. Ameita wote. Vile bilika inasema wa kwanza. Sikiliza, hatuokolewi kwa wa kwanza. Jamani Bwana asifiwe. Tunaokolewa kwa wote wanaomwendea Yesu. Mtie moyo jirani yako, mwambie toka kwenye bilika. Toka kwenye bilika. Mwambie ondoka kwenye bilika. Ondoka kwenye bilika. Jamani mwambie hapa sasa ni awamu kwa awamu. Yaani unapiga kule na huku unarudi. Mwambie jirani yako umekalia bilika gani? Na ni kwa miaka mingapi? Mwambie kuna sababu unaweza ukadhani Yesu amechelewa kukusaidia, lakini kumbe wewe ndio umechelewa kwenda kwake. Hivi unaelewa vizuri? Amen. Sasa zamu yenu imeisha, naenda kule. Jamani Bwana asifiwe. Msilale. Sasa sikia. Hii nayo ya leo ni ya staili yake. Unamaliza kule alafu una. Na hapa sasa narudia. Kuna wakati ambapo unaweza ukajichelewesha kwenye bilika fulani. Wakati ule mgonjwa yuko bilikani, kuna taarifa zilikuja ya kwamba Yesu ameponya mahali fulani. Ni kweli au sio kweli? Walisikia ya kwamba yuko Kapernaum kuna mtu ameponywa. Lakini wao wakaamua kubaki kwenye nini? Kwenye bilika. Kuna saa habari zilikuja ya kwamba jamani kwenye lango la Naini kuna mtu amefufuliwa. Yesu amemfufua. Hawakwenda, wakabaki kwenye bilika. Kuna saa walisikia habari ya kwamba Yesu amemfufua Lazaro. Lakini wakabaki kwenye bilika. Walikuwa na uchaguzi wa kwenda kwa Yesu. Ngoja nikutie moyo. Usikae bilikani, nenda kwa Yesu. Amina. Mwambie rafiki yako usikae bilikani. Utachelewa. Haikuwa lazima yule mgonjwa akae miaka 38. Alikaa miaka mingi maana alitumia bilikani. Usitumie miaka mingi kwenye bilika. Amina. Kama naona hali imekuwa nzuri, ngoja nirudi upande huu. Fanya maamuzi tofauti. Miongoni mwa waliofanya maamuzi tofauti ni yule ambaye alipokuwa na ugonjwa mno, akasikia Yesu yupo Kapernaum. Akamwambia, ninaumwa sana, lakini nibebeni kwenye kitanda nipelekeni kwa Yesu. Amen. Na walipoombewa yule asema, walipofika Kapernaum mahali Yesu alipokuwapo, wakakuta nyumba imefanya nini? Imejaza. Hakuna mahali pa kupita. Wakashauriana wakasema, kama ishu ni kumuona Yesu, lazima tumuone na Yesu. Wakatoboa dari, wakakutana na Yesu. Wakati wao wamepandwa, jamaa ambaye yuko bilikani. Unaweza ukapelekwa mahali pagumu mno. Nataka nikwambie, walituambia wazee wetu wa zamani, mila
zinakaa zinasaidia. Nimegundua hivi karibuni zinafilisi. Hamjaelewa tu. Zinafilisi. Mila zinakutaka utafute dume tena aliye nona. Wewe mwenyewe unachotafuta ni ada ya mtoto. Alafu eti upeleke dume kwa miungu. Mila zinafilisi. Nataka niwaambie ni bora kwenda kwa Yesu. Kuna saa unaenda kwa mganga na anakupa masharti. Na ngoja niwaulizeni, waganga kabisa wa jamaa ni watafutaji wa kidijitali, ni matapeli. Na ngoja nikuulize swali, haujiulizi ni mganga gani ulienda akakuagiza upelekee tembele? Yaani anakuambia mama, katafute tu fungu moja la tembele nitakushughulikia. Nani aliyewahi kukwambia anataka nyama? Na wewe haujaelewa tu kwamba mganga amemisi nyama. Nyumbani kwako una mwezi hata hujui nyama. Unapeleka kuku mweusi kwa mganga. Na ukifika anachinja na kwambia hapa chiuli imeisha, wewe unatoka. Ukiondoka anasema jamani, anaye hiyo nyama mama. Alafu akifika anasema wajinga ndio wali wao. Ondoka birikani. Nenda kwa nani? Nenda kwa Yesu. Yesu alipofika, yule mgonjwa kuelewa. Historia yake inaonyesha kuelewa. Anaulizwa, wataka kuwa mzima? Unaelewa maana hili neno kuwa mzima? Anasema, ninaweza kukuumba tena. Ewa ni Bwana asifiwe. Ninaweza kukuumba tena. Ndio swali Yesu anauliza. Ni kwa nini? Nataka nikwambie ni kwa sababu sisi ni wa zamani. Yesu alipotazama hakustahimili kuona aliyowaumba wakitembea hawatembei tena. Hakuweza kustahimili kuona wale watu walikuwa wanaona macho hayaoni tena. Hawezi kustahimili kuona tatizo lako. Anahitaji akusaidie. Alafu jamaa anaulizwa swali. Anasema, Yesu, mimi shida tu ni kwamba hakuna mtu wa kunipeleka kwenye birika. Kwa hiyo hata Yesu amekuja akilini kwake bado anang'ang'ana na nini? Na birika. Yaani hata Yesu anamwambia habari za nini? Za birika. Na Yesu akamtazama akamrudia akasema, ngoja nikusaidie, nikuumbe tena. Simama uende. Simama, beba godoro, fanye nini? Sasa haujawahi kuona utamu wa Biblia. Na ndio maana nataka nikwambie, kama wewe ni mpenzi wa drama, nenda kwenye Biblia, zipo za kutosha. Hivi mnanielewa? Zipo za kufanya za kutosha. Sikia sasa nikwambie, hapa ndipo inapoanzia kitu cha ajabu. Jamaa anaambiwa simama, beba godoro lako, ufanye nini? Sasa nikuulize swali. Umewahi kuona godoro lililolaliwa miaka 38? Hebu niambie, umewahi kuliona? Alafu unafananisha tu na lela kwako unalisema la zamani. La kwako uliliweka kwenye kitanda, hili liliwekwa chini. Hujaelewa tu. Sasa kama liliwahi kukojolewa miaka 38, likoje? Lenyewe lina harufu mbaya. Lakini jamaa akasema Yesu ndiye amesema. Sikiliza nikwambie. Sikiliza vizuri masharti ya kuponywa. Aliambiwa beba godoro ufanye nini? Tafsiri yake Yesu anamwambia beba ushahidi wako. Yule mwana asifiwe. Ukiponywa na Yesu usiache ushahidi. Beba ushahidi, peleka. Kama ulikuwa mchawi, Yesu amekuponya, peleka ushahidi. Ulikuwa mzinzi, Yesu amekuponya, peleka ushahidi. Ehe, utapeleka nini? Jamaa akabeba ushahidi wake. Anasema ninakwenda, Yesu ameniambia godoro niende. Nasikia nikwambie, huyu ni miongoni mwa watu ambao neno hili halikuwepo nyakati hizo, lakini aliongeza. Yesu hakumwambia nenda wapi. Kwani anasema aliambiwa ende wapi? Aliambiwa beba godoro lako, fanya nini? Nasikia kwamba godoro ina harufu, lakini yeye ana harufu, nguo zake ni za miaka hiyo, kwa hiyo nguo zake zimechakaa. Amebeba godoro hilo chakaa,
lenye harufu, amevaa nguo zilizochakaa zenye harufu, hajaoga kwa muda wa miaka mingapi? Mwili wake una mbolea inayotosha kuotesha mjiji. Yaani hawezi kuelewa. Lakini jamaa alipoponywa akasema, ninakwenda kanisani. Kama kuna kitu kinagusa maisha yangu ni maamuzi ya huyo, anasema ninakwenda kanisani. Na ndio maana walipomwona walimshangaa, lakini anasema hivi nilivyo nitakwenda kanisani. Nataka nikwambie, Yesu anapokushirikia kuna mahali pa kwenda. Nenda kanisani. Yalikuwa na asifiwe. Na ngoja nikwambie, uende kanisani utakapokutana naye. Ngoja nikupe siri. Palikuwa na masinagogi mengi nyakati zile. Palikuwa na mahekalu mengi ya miungu. Lakini alipoponywa alienda mahali, na yeye alipoenda mahali ndipo mahali Yesu alipokukuta. Nataka nikwambie, ni kwani unakwenda kanisani? Na umeponywa na Yesu unakwenda kanisani? Nikuulize swali, unapoenda huko unakwenda baada ya kuponywa, Yesu atakuja akukute? Maana sikiliza, kuna kitu ambacho yule mgonjwa kama angeenda nyumbani asingelisikia maneno ya Yesu. Sikia nikwambie, alikwenda alibeba godoro, na alipokutana na makuhani amebeba godoro, anaambiwa leo ni sabato. Huyu nadhani alikuwa shemasi mkuu wezi, anauliza umebeba nini? Godoro. Siku ya nini? Alafu alipoona ule mpango wenyewe uliobebwa, akamwambia una shida gani siku ya sabato unabeba godoro? Alafu sasa unajua kwa nini alimuuliza? Amebeba godoro alafu anakwenda hekaluni. Ni bora angebeba akawa mpita njia, wasije kuuliza, maana wangejua huyu sio nini. Lakini amekwenda kumwambia shemasi nipishe njia, naenda kanisa. Saa fulani wengine hawataelewa. Hawataelewa. Ukiwa njiani kwenda kanisani watakuvunja moyo. Umewahi kwenda kwa bunu na mtu anakwambia haya mavazi hatufai, wewe mbona ni mchafu, hii kanisa sio la wachafu, wewe mbona utoe sadaka? Na kuna watu ambao wanadhani kabisa ya kwamba tunakwenda kwa Yesu ili tufanye vitu vinavyofanya yeye atupende. Tunakwenda kwake maana alifanya vitu kwetu. Na jamaa akamwambia, hivi nilivyo ninakwenda kwenye ibada. Na mzee, ni siku ya Pasaka. Hey, unajua ni bora uende ibadani siku nyingine. Uende sasa, ndio siku ya misa ya chakula cha Bwana, na unaenda na kuna mtu atakukaribisha. Jamaa akamwambia, mimi nimekuja kanisani. Na anaulizwa sasa, aliyekuponya nani? Anasema, Bwana, mimi sijui. Ninajua jambo moja, aliyeniponya, aliyeniambia jitwike godoro lako uende, hilo ninajua. Aliyeniambia hivyo ninajua, nilimwona, lakini sasa sielewi ni nani, ila tu nimebeba godoro kwa mamlaka yake. Kama unataka kuniuliza habari hizo, subiri siku moja nitakuonyesha. Lakini hapa aliyeniponya aliniambia beba godoro ufanye nini? Alafu jamaa akapambana akaingia kanisani. Ngoja nikwambie, wokovu ni kupambana. Kuna saa utakatisha tamaa, utavunja moyo. Pambana, usikate tamaa mapema. Wokovu ni kitu cha thamani mno. Pambana, kinahitaji kung'ang'ana. Kuna saa hata hivyo unasikia kabisa wanakwambia kwamba wewe unjaje kanisani siku nyingi, umekuja kwenye nini leo? Waambie nimekuja. Saa inakuja, wanaweza kabisa. Ngoja nikwambie, hata kuna huduma nyingine wanaweza kukutishia kwamba hawatakufanyia maana umeamua kwenda kwa Yesu. Waambie yeye aliyeniita atanihudumia. Amen. Ewe Bwana asifiwe. Amen. Hivi muda si umeishi? Au ni kwa sababu hii haina kengele? Sasa sikiliza. Akaingia kanisani, akakaa. Hey. Akafanya wewe uende. Akaingia akafanya nini? Buta picha. Unafikiri alikaa tu mara moja akakubaliwa? Mimi sitaki kufikiri. Kwa sababu mtu wa aina hiyo
alikaa, alipokaa, alieka karibu akanusa, akahama, akaenda sehemu nyingine, akajaribu tena kukaa, aliyekaa akatazama, angekuwa wa kukata tamaa angetoka. Kwenye mkobi, hata wakikusunya, tulia kanisani. Tulia kanisani, Yesu aje akukute wapi? Kuna habari njema mno ambayo usipoisikia kwa Yesu, hujapona. Nataka nikwambie hujapona. Na Biblia inaeleza ya kwamba tunapoelekea mwisho, sikiliza vizuri. Biblia inasema baadaye Yesu akaenda hekalu. Tafsiri yake ni kwamba kwa Yesu sikukuu haikuwa kipaumbele. Kipaumbele kilikuwa mahitaji ya wale wagonjwa. Alafu baadaye kabisa akaingia hekalu. Akamkuta amekaa. Sikiliza maneno ya Yesu. Sasa umekuwa mzima. Hakutamka kule ndani. Nielewe vizuri. Hakutamka wapi? Anatamka wapi? Kauli iliyotumika neno umekuwa, hata tu kwa Kiswahili chetu ni wakati timilifu. Sasa umekuwa nini? Mzima. Yaani sikiliza nikwambie, watu wazima ambao wamekuwa wazima wamekutana na Yesu, wanaonekana kanisani. Wale wasiojali ibada, wasiojali ibada, wasiojali kwenda kanisani, wasiojali mikutano ya ibada, Yesu anapowakuta maeneo yao ya kazi, anawatazama, anawahurumia, anasema hawajapona bado. Akiwakuta kanisani anasema, sasa umekuwa mzima. Usiache kwenda kanisani. Yesu anataka akija akukute kanisani. Ewali Bwana asifiwe. Amen. Alafu anamwambia, angalia, usitende dhambi tena. Ewali Bwana asifiwe. Yaani hayo ndio maneno ya Yesu mchana leo. Anasema, sasa mwanangu, kwa kuwa umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Sasa nisikie vizuri. Ninaamini kitu kimoja. Wewe ni wa thamani kubwa. Na Yesu amekusudia kukuleta hapa. Amekuleta ili uelewe thamani yako ilivyo kubwa mno. Ngoja nikupe siri hii uelewe. Ni kwa nini makuhani hawakwenda kuwaona wagonjwa? Kwa sababu wale wagonjwa hawakuweza kwenda kanisani. Na hawakuweza kutoa sadaka. Hawakuweza kufanya ibada. Kwa hiyo makuhani waliwaona wao sio wa faida. Unaelewa nini? Waliwaona wao sio wa nini? Ni nyakati hizi ambazo unakutana na watu wanakwambia, una muda gani unjeje kwenye jumuiya? Hataki kujua ulikuwa unaomba nini, ulikuwa unafanya nini? Anasema wewe kabisa, wewe ukifa wewe uzikwa. Alafu Yesu anatazama, anasema huyu mwanangu ni wa thamani. Mimi najua alikuwa anaumwa, ni wa thamani. Kuna saa hawatakujali, yuko Yesu anayekujali. Na nataka nikwambie jambo hili moja. Kama unatafuta mahali ambapo utapata amani, tafuta watu wanaomuinua Yesu kama msaada wa wanadamu wote. Usiende kwa watu ambao wanataka kuambia kwamba msaada wako upo kwa wanadamu, kwa viongozi wa dini. Nataka nikwambie, hata mimi naongea hapa, usinitazame, mtazame Yesu. Hata mimi kuna sana wakatia tamaa wengine, ngoja nikwambie, hatawahi kukukatia tamaa. Anakupenda. Wewe ni mwanae. Ukiwa mgonjwa ni wa kwake. Ukiwa na afya ni wa kwake. Ukiwa na fedha ni wa kwake. Ukiwa maskini ni wa kwake. Ukija na sadaka kanisani ni wa kwake. Ukija bila sadaka ni wa kwake. Wangapi ambao mchana wa leo wanasema sijawahi jua kuna Yesu anayenipenda kwa namna hii? Na wanasema kwa kuwa nimesikia habari zake, nataka kuandamana naye. Hao watu wa namna hiyo, mimi natamani kuona. Mimi wa kwanza niko hapa.
Kwa kweli hata mimi sijajua. Nataka nikwambie ninamshangaa Yesu. Ameweza kuja kunishuhudia mimi. Harufu yangu hiyo, yeye amnijui tu. Hamjui kwa sababu unaona suti hii. Nataka nikwambie Yesu ananivumilia mno. Aliyenitendea hili siwezi kumwacha. Je, kuna mtu kama mimi anasema nimetambua hakuna kama Yesu? Si usimame pamoja na mtu unakuswa hivi. Si usimame pamoja na. Lakini nafika mahali unasema, mbona ni kana kwamba ninatamani kumjua zaidi. Nitamanio lako inatoa maalum kabisa kwa wale marafiki zetu ambao wametuthamini na wamemthamini Mungu, wamekuja kwenye ibada. Unasema, mbona ni kana kwamba natamani kujua habari zake zaidi. Unatamani kujua zaidi habari za Yesu huyu ambaye tunazungumza habari zake. Na unasema, natamani anifundishe zaidi. Unatamani kufundishwa naye. Mimi ninakuita usogee hapa. Ombi ambalo tutakuombea ni hili: Yesu akufundishe umjue zaidi. Ikiwa liko mtu kama huyo unatamani, unasema nataka kujifunza zaidi habari za Yesu, sogea hapa tunapokwenda kuomba. Nataka nijue Yesu nalizidi. Ikiwa nitamani wala kusogea hapa, asante sana, Mungu awabariki sana. Sogea hapa. Tunachoomba tu ni kwamba akutie moyo, akusaidie umjue zaidi. Sogea hapa ikiwa ni tamanio lako. Zaidi, zaidi, zaidi. Unatamani kumjua? Ni tamanio lako tu, unasema ninawezaje kujua zaidi? Mbona natamani kujua siri kubwa kuhusu Yesu na kile alichonitendea? Usiogope, na huenda hata umemwalika rafiki yako anaogopa kupita mwenyewe. Mshike mkono, mtie moyo, mwambie kwamba unaweza kujitoa. Usiogope, sogea mahali hapa. Hapa Lombo SDA TV.